Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, na karibu katika Ndizi saa moja ikiletwa kwako nami Jeff Nyakundi. Mwelekezi wangu ni Abigail Nyanchama na mkalimani ama mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Lydia Mose. Karibu katika taarifa zetu, basi tusonge mbele kwa upamoja. Rais William Ruto leo hii asubuhi aliwaandalia akina mama kifungua kinywa katika ikulu ya Sagana katika kaunti ya Nyeri. Rais Ruto alisisitiza kuwa serikali itahakikisha huduma ya bima ya afya inafikia kila mwananchi, na kwa wale ambao hawana uwezo serikali itawasaidia. Aidha, Rais Ruto aliwahimiza wanawake na wananchi wote kujitokeza na kujiandikisha kwa bima ya SHA ili wafaidike na huduma ya afya kwa wote. Ile mfumo ya NHIF ya bima ya hospitali ilikuwa inafikia watu wachache. Lazima ukuwe na kazi ama uwe na uwezo. Nyinyi kina mama wangapi wenu wako na kazi ya kuajiriwa na sasa ikisemekana, niwaulize, ikisemekana ati ili upate bima ya hospitali lazima uwe na kazi, nyinyi mtapata kweli? Ndio nikasema hii kitu tubadilishe, ili tuwe na bima ya afya ambaye itafikia kila mtu. Yule ako na kazi apate, yule pia hana kazi apate. Na tumesema kwa wale watu ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya itawalipia. Wale wako na uwezo kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Kuna mwenye atalipa 1,000, kuna mwenye atalipa 500, kuna mwenye atalipa 200, kuna mwenye atalipa 100 kulingana na uwezo ya kila mtu. Si namna hiyo jameni? Ndio mtu akienda hospitali, hata kama ni kupasuliwa ama ni hospitali aina gani, unaenda hospitali, unatibiwa, unamaliziwa, unaenda nyumbani, bima ya afya inalipa gharama ya hospitali. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mjiandikishe. Si ndio? Kila mmoja wenu mjiandikishe. Na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe, hapana. Unajiandikisha mapema. Sawa sawa? Kwanza wacha niulize nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So, ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Si ndio jameni? Si namna hiyo? Na tukisidi kusonga mbele ni kwamba polisi katika kaunti ya Wajir wamewazuilia washukiwa wawili waliokamatwa kuhusiana na visa vya wizi katika vituo vya kuuza mafuta. Washukiwa hao walipatikana wakiwa wamevalia sare za polisi na kujihami na vifaa vya kuvunja vituo hivyo vya kuuzia mafuta. Aidha, hali hiyo imepelekea vituo vya kuuza mafuta eneo hilo kufungwa, huku wakilalamikia ongezeko la wizi eneo hilo. Our concern at the moment is to bring down the issues of insecurity. They are not very many, but the frequency in which they are occurring is disturbing. Considering that now there are 2 petrol stations that have been broken into in a period of 1 month, precisely within 2 weeks. It is in public domain that everybody knows that we are closing the stations, and it was supposed to start today morning, and it has started. Things are going well, and inshallah, until we get clear information and a tangible action be taken, I think the stations will remain closed. 2024 kuna mtu aliuawa kwa petrol station ya Western, na kwa muda ya mwezi moja petroli 4 zilivamiwa na wezi ambao wamevaa sare za polisi.
Na kwingineko tukizidi kusonga mbele ni kwamba mvutano katika chama cha ODM umeshuhudiwa leo hii katika kaunti ya Homa Bay, huku viongozi katika kaunti hiyo wakionya kamati ya kuratibu uchaguzi unaotarajiwa kufanywa mwezi huu. Hii ni baada ya hii ni baada ya kila ambacho kinataja kwamba kila ambacho kuna majina ya wapiga kura katika eneo hilo kupatikana kwamba haipo sawa. Arranged by the party. We channeled our list to the right channel. Surprisingly, what we are getting now is not really what we presented. Somebody who did not even attend that election day, and we are requesting ODM fraternity to reorganize in case they are calling back elections. They should call election if they have a genuine list. That list, there are men in that list, there are women in that list, there are youths in that list. So we are wondering why somebody could sit somewhere and just start provoking the name of Her Excellency the Governor without any substantive agenda and without any evidence. The committee wishes to categorically affirm that the electoral process was conducted in a transparent, free and fair manner in strict adherence to the guidelines and directives provided by the ODM National Elections Committee. Na kwingineko tukiendelea kusonga mbele na taarifa zetu ni kwamba chuo kikuu cha walimu cha Migori kikishirikiana na Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Migori wanaendeleza ufugaji wa kuku katika chuo hicho ili kuimarisha usalama wa chakula eneo hilo. Kwa mujibu wa Naftali Nyangiti ambaye ni naibu mkurugenzi wa chuo hicho ni kwamba hatua hiyo imewasaidia kupata mayai zaidi ya 1000 kwa siku moja kupitia kwa ufugaji huo. Ripota wetu Lennox Odede na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Naftali Nyangiti ambaye ni naibu mkurugenzi wa chuo cha walimu wa Migori TTC amesema kuwa hatua hiyo imechangia pakubwa katika kuongeza mapato ya chuo hicho. To increase the income streams for the college, because majorly there is one stream. The stream is fees payments, but we want to increase the streams in terms of income generation activities. And one major activity that has picked up very well is the poultry project. It started way back in 2020. We found some birds, but they were disposed. But it has taken us a long time to restart the project. Overall function is to ensure that the college is self-sustaining. We are projecting that the returns are worthy waiting for. Amepongeza serikali ya kaunti ya Migori kupitia idara ya mifugo kwa kufanikisha miradi hiyo, huku akieleza baadhi ya changamoto ambazo wanapitia. Up to now we have around 950 because there were fatalities here and there, but we are thankful to the count office in charge of livestock, and they have walked the journey with us. These birds have grown and we are happy. Two challenges. One is the space, which we have to improve, which we have had to improve. Another challenge is the fatalities that I've said. When they were being vaccinated, a number of them died. One day we lost about 50 chicks. The greatest challenge is the feeds. The feeds it's a big challenge, but we are trying to see the process of also developing our own feeds. Charles Nyanga ambaye anasimamia idara ya mifugo katika kaunti ya Migori amesema kuwa serikali ya kaunti ya Migori itaendelea kupiga jeki ukulima wa kuku na kutoa mafunzo kwa wanafunzi. This is also a model for farmers, and at the same time those institutions who want to run. Our service delivery is not only to individual farmers, also institutions, so that they are also to improve on protein source within the institution.
Kwa upande wake, Martha Adula ambaye ni daktari wa mifugo amewarai vijana kujiingiza kwenye ukulima wa kuku. Future will have a lot of people venturing into chicken because it's an easy venture. It doesn't require 24/7 attention. So most people are adopting to rearing chicken, and because of the market, there's availability of market, availability of the chicks. There will be a high number of people keeping chicken. Nikiripotia Ndizi TV Africa kutoka kaunti ya Migori, mimi ni Lennox Odede. Shukrani sana Lennox Odede kwa taarifa hiyo ambayo umeitoa kwa kina. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tutakuwa tunapata mapumziko mafupi, kisha baadaye nitarejea kukufahamisha taarifa zaidi kuhusiana na ziara yake Rais William Samoei Ruto ambaye amefanya katika eneo lile la Mlima Kenya, na bila shaka kila ambacho kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikizungumza wakati alizuru eneo lile la soko la Uhuru katika kaunti ya Nairobi. Basi kumbuka kwamba utatupata katika mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook tupate kama Ndizi TV News Digital, na kwingineko mtandao ule wa YouTube, na bila shaka X na Instagram utatupata kama Ndizi TV News. Jina langu ni Jeff Nyakundi, mwelekezi wangu ni Abigail Nyanchama. Tarejea hivi punde. Unatazama Ndizi TV Africa. Umekuwa ukitafuta chuo ambacho kipo mahali tulivu, cha kisasa na kinachotoa mafunzo yatakayokuwezesha kupata kazi nyakati hizi, na kina walimu waliohitimu. Bas Camel Park Training College ndicho chuo hicho. Wana courses za diploma na certificate kama housekeeping management, tourism management, food and beverage sales management, fashion design, cosmetology, information communication technology, graphic design, film production, broadcast journalism, marketing management, business management na zingine nyingi. Pia wana short courses kama vile computer packages, front office management, digital marketing, video editing na zingine nyingi. Admission inaendelea. Mwandikie barua msimamizi mkuu wa chuo hicho pamoja na vyeti vyako vya KCSE au result slip. Pia unaweza jisajili mtandaoni kwa tovuti yetu ya www.camelparkcollege.co.ke au upige simu kwa 0755386594 au 0753915354. Tupo katika barabara ya Kisii Kilgoris. Camel Park Training College, empowering excellence, inspiring innovation. Shule ya kutoa mafunzo ya uendeshaji wa magari ya Rocky Driving School wana huduma mbalimbali za mafunzo ya uendeshaji wa magari. Unaweza jifunza class A2, B1, B automatic, B professional, C light truck, D1 ambayo ni PSV, uendeshaji wa matatu 14 sita, D2 PSV, uendeshaji wa magari ya aina ya bus, CE heavy truck, F PWD kwa watu walio na ulemavu. Pia wana short courses za PCD na B executive.
Uzuri wa kujifunza kuendesha gari na Rocky Driving School ni kwamba classes zao ziko flexible kabisa na ni wakati wowote kwa siku. Wako approved na shirika la NTSA. Kuna mafunzo ya kuendesha mezani, wana basic mechanics, basic first aid na mengine mengi. Mjini Kisii wapo jumba la Market Plaza next to Uhuru Plaza. Nyakohe wako Kiuge Junction. Nyamira Rocky Driving School wako at Manga Building Sama Petrol Station, na Ugembo wako mita 100 kutoka barabara kuu ya Mosora, na pia wako Kilgoris Town. Wana special offers kwa form 4 school leavers. Kwa mengi zaidi mpigie simu manager wa Rocky Driving School. Huduma zinazotolewa katika hospitali ndizo zitakazomfanya mgonjwa kwenda katika hospitali hiyo. Ram Hospital Kisii wana uwezo wa kutoa huduma mbalimbali zikiwemo out and inpatient, MCH clinic au maternity, consultation, pharmacy, rehabilitation, ultrasound, CT scan, x-ray, dental, optical, laboratory services, major and minor surgery, 24-hour ambulance service, occupational therapy, physiotherapy, dialysis na zingine nyingi. Unaweza kulipia matibabu kutumia bima tofauti kama vile AON, Minet, Liaison Group, AAR, Trident, Britam, Madison Insurance, APA Insurance. Matibabu kwa wagonjwa waliolazwa ama inpatient yaweza kulipiwa kupitia mfumo wa SHA. My name is Robert Ukogai, Business Administrator, Ram Hospital Kisii. I want to welcome all those people who are registered with SHA to come for inpatient treatment and also dialysis. All services are covered with SHA except outpatient services. Karibu mpate matibabu ya hali ya juu kutoka kwa madaktari na wauguzi wetu. Kwa mengi zaidi tupigie simu kwa nambari 0705239289 au tutembelee katika mji wa Kisii karibu na Kisii Law Courts. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Unatazama Ndizi TV Afrika. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za Ndizi TV saa 1. Tukiendelea kusonga mbele ni kwamba Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ya Mlima Kenya leo hii ikiwa ni siku ya 3. Rais amezuru kaunti ya Nyandarua ambako ametangaza kuwekeza shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya umeme, masoko na barabara ili kuboresha hali ya maisha ya wakazi wa kaunti hiyo. Ripota wetu Alon Elfa na taarifa hiyo kwa kina. And 90 million. Nyinyi mnanielewa? Rais William Ruto amefanya ziara yake ya 3 katika kaunti ya Nyandarua ambapo aliahidi kuwekeza jumla ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya maendeleo ya umeme, masoko, miundombinu ya barabara katika kaunti hiyo. Rais alisisitiza kuwa hatua hii ni sehemu ya juhudi za serikali ya Kenya kuhakikisha maendeleo ya kuboresha hali ya maisha ya wakazi wa Nyandarua. Tayari nimetafuta pesa shilingi bilioni 1.6, 1.6 billion shillings ya watu wa Nyandarua tuwawekee stima watu 14,000 wapya. Para Tulaga ile inaenda mpaka Mutambure mpaka Mbirithe, hizo barabara zote lazima ukamilishe my friend. Nimekupatia pesa ya kutosha hizo barabara zikamilike. Nimekuja hapa kuanzisha soko
ya milioni 390. Ni soko 10 mpya ambayo itasaidia wafanyabiashara na wakulima wa Nyandarua wawe na soko ya kupeleka bidhaa zao. Akizungumza katika hafla hiyo, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alikubaliana na hatua za rais. Alisisitiza kuwa hatua hii ni muhimu kwa mustakabali wa uchumi wa Nyandarua na taifa nzima. Kwa sababu sasa uchumi hata kama haujafika mahali tungetaka, kwa sababu tungetaka hata hiyo unga iteremke zaidi, hata mafuta iteremke zaidi, hata sukari iteremke zaidi, lakini mahali ilikuwa 2022 sio mahali iko kwa sasa. Na rais amesema sasa kwa sababu ya hiyo hali amepata rasilimali za kuamua yale mambo ya maendeleo. Gavana wa Nyandarua Moses Nderitu alishukuru rais kwa kutoa kipaumbele cha kipekee kwa kaunti yake, akielezea kuwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa imeleta mabadiliko makubwa kwa wakazi wa Nyandarua. Your Excellency, letu ni kukushukuru kwa sababu ya yale ambao umetuletea. Wakati tulikupea ripoti ya university pale Wanjoi, watu walifikiria haitawezekana. Na wakati ilikwama kidogo, Your Excellency, ukapiga simu PS wa Education akaharakisha, na juzi nilipokuambia ulipiga simu na tukapata gazeti notice. Asante sana. Nikiripotia runinga ya Ndizi TV, langu jina Oro Nelfa. Na tukiendelea kusonga mbele katika taarifa zetu ni kwamba wakati ambapo mchakato wa kuwatafuta makamishona wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC unaendelea, wawaniaji kadhaa wamefika ama kufikia sasa hivi wamefika mbele ya jopo hilo kudhihirisha tajriba yao na nia kuu ya kushinda cheo hicho. Baadhi ya waliofika mbele ya jopo hilo ni pamoja na Eliud Wanjahu Ngige, Esther Nanjala, Ezekiel Kibet na Erastus Ethekon. Ripota wetu Chemtai Kirui na taarifa hiyo kwa kina. Ezekiel Kibet Tonui hivi leo alifika mbele ya jopo la usaili kujaribu bahati yake. Ezekiel alilieleza jopo hilo misingi mitatu atakayoipa kipaumbele, ikiwa ni urekebishaji wa gharama wa uchaguzi nchini, kuimarisha teknolojia inayotumika katika uchaguzi na kushirikisha washikadau katika sekta hiyo ya uchaguzi miongoni mwa mengine. First, the cost of elections in this country is very high. If you look at the cost per voter, 2017, 2,500 per voter. If you look at 2022, it was 2,000. So first of all, there is need to look at the cost environment to try and bring costs down. If you compare to other countries, even the index globally is about 650. So even as you look at that, you need to optimize cost by ensuring that you streamline the logistics. I'll do that. Negotiate when you're purchasing in bulk. That's number one. Number two, I would look at technology. Technology is so key in the operations of IEBC chair. That is an area that I would want to upgrade so that you have transparency and efficiency. And the third one is stakeholder engagement. You would like to win trust because we have had deficit of trust at the IEBC. And so the first thing that you need to do is to ensure that you bring everyone in. Mwaniaji Eliud Wanjahu Ngige alipofika mbele ya jopo hilo alitaja kwamba iwapo atashinda nafasi hiyo ataweka mikakati inayohakikisha kuwa amewashirikisha washikadau wa uchaguzi, hasa wapiga kura na vyama vya kisiasa, ili kuhakikisha kwamba wana ujuzi wa kutosha kuhusiana na haki zao za upigaji kura. I would ensure that we are making consultations with all stakeholders on a real-time and continuous basis. Now, stakeholders are several. We've got the politicians, we've got the political parties, but in your case you've mentioned the voter education. So what I would do, or what I would recommend, is a situation where
by we are involving all stakeholders in all of the processes that are going on in the electoral cycle, so that we are actually educating the stakeholders, no, the voters for this, for that matter, that it is wrong to preach hatred, it is good to participate in the election, that it is bad for any politician to intimidate you or to incite you to violence. So I would ensure that we are having regular stakeholder engagement through social media, through public barazas, and probably have in all the 47 counties, have a public relations desk in all the 47 counties to ensure that there is a continuous engagement with the stakeholders, the voters for that matter. Nikiripotia runinga ya Ndizi TV Africa, jina langu ni Chemutai Kirui. Asante sana Chemtai Kirui kwa taarifa hiyo ambayo umeitoa pale. Na nikifika tamati ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka leo hii amefanya mkutano katika soko la Uhuru, kaunti ya Nairobi. Kalonzo ametamka kuwa ameamurisha wakili wake kufikisha kesi inayokumba soko hilo la Uhuru mahakamani kidharura. Aidha, Kalonzo amemkasifu Rais William Ruto kwa kujiita hasla na kisha kuwadhulumu wananchi wa kawaida. Kiongozi huyo wa chama cha Wiper amemuomba gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kutembelea soko hilo ili ajionee yaliyomo huko. Kalonzo aidha ameahidi kusimama na mwananchi wa kawaida. Market, oye! Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye amehakikisha tumefika hapa leo ili mtuone na nyinyi tuwaone. Naamini na najua kuna team chairman alikuja mpaka ofisini. Huyo ni chairman wa maana sana. Mpigie makofi. Aliandamana na kamati yake wakanielezea, na naelewa hapa wakati nilikuwa vice president niliingia hapa mlikuwa umechomekewa. Kwa hiyo naelewa hii soko sana. Kwa hivyo safari hii hakuna mtu kucheza na watu ambao wanajaribu kila wawezalo angalau kuweka kamkate, si ile chapati ya Ruto, kamkate kidogo ili watoto wakule na wengine waende shuleni. Kwa hivyo tumekuja tuhakikishieni nyinyi hamko peke yenu. Mimi niko nanyi, na mimi ni vile amesema wakili, tumeamrisha wakili hiyo case must be brought urgently kwa mahakama. Bwana Ruto hawezi kujiita hasla alafu anaumiza mahasla. Hiyo ni uongo, si uongo? Wanasema wangapi wanasema Ruto hawezi kuwa hasla? Haelewi. Yeye angeelewa hii shida iko hapa, angekubali kweli watu waje wacheze. Na mimi namwambia Governor Sakaja vile vile haje hapa angalie kama anataka amani, sio? Kama governor anataka kuchaguliwa, hii ni kura. Hao ni watu ananyanyaza, anakubali wanyanyazwe, na yeye ni gavana wa jiji hili. Kwa hivyo mimi nitasimama kabisa, kwa sababu naelewa wengine hapa mnakesha, mnapigiana simu, mnaambiwa anakuja kubomoa midnight. Imagine wao wanalala na mabibi zao, na huku mtu hawezi kulala, anaambiwa nasikia wanakuja watu wa Kanju. Hii hatutaki Kenya ambayo inatisha watu. Hiyo sio Kenya ya kutishatisha watu. Mpaka chairman akaniambia, mmoja aliambia wao afadhali walifurahia mke wa chairman sana, because huyo mama ni mama ambaye hana bwana, yeye ni widow. Kwa hivyo wanapigia mke wa chairman, mwambie chairman tunasikia kuna bomolewa. Unaona hiyo? Sasa hiyo ni nchi gani? Watoto hawezi kulala, angalau mama akapikia waamke kesho akijua kesho kutakuwa siku salama. Kwa hivyo hatutaki kutishwa, na ndio mahakama iko hapo. Hii mengine wakisikia sauti yangu nimekuja hapa, wataanza hata kuogopa.
Mimi wakija kubomoa nitakuja tubomolewe pamoja hapa. Wakija kubomoa hapa tutakuja tubomolewe zote hapa. Na hii kama ni hiyo ndio wakati huo siku hiyo utasema Ruto wacha kujiita hasla. Wewe umekuwa mtu wa kuumiza mwananchi wa kawaida, watoto hana chakula, na ile chapati milioni 1 iko wapi kwanza? Wapi milioni chapati? Yaani unaadaa watu mchana. Kwa hivyo ndio tumekuja nijue kwamba mambo yenu haya hatuwezi kusema tupeleke kwa Ruto. Kwa hiyo Ruto ndiye anataka kubomoa. Yeye mwenyewe akisema kusibomolewe hakutabomolewa, lakini kwa sababu hiyo lugha haijui tunaenda kwa mahakama. Na ndio nasema mimi ni wakili, sini ya Kanzo Njiru, yule ni kijana hatari. And we are going to do the best we can to protect the ordinary citizens' way of life. Jamani, kila mtu ako na haki. Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa taarifa zetu siku hii ya leo za Ndizi TV saa 1. Jina langu ni Jeff Nyakundi, mwelekezi wangu pale amekuwa ni Abigail Nyanchama, na bila shaka yule ambaye mkalimani wa lugha ya ishara ni Lydia Mose. Na bila shaka kumbuka kwamba utakuwa unatufuatia katika mitandao yetu ya kijamii pale upande wa YouTube utatupata kama Ndizi TV News, na bila shaka upande wa Facebook utatupata kama Ndizi TV News Digital. Na kumbuka kwamba leo hii kwa mara ya kwanza tulikuwa tunakuletea taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza kuanzia saa 3 usiku huu wa leo, jinsi ambavyo pale katika newsroom naona ama chumba chetu cha habari naona wanajiandaa kweli kweli kukuandalia ama kukuletea taarifa hizo kufika hapo saa 1. Na usisahau kusumbuka samahani kufikia hapo saa 3 samahani. Na kumbuka kwamba utazungumza nasi kupitia mtandao wa WhatsApp na ama kututumia ujumbe mfupi kwa nambari yetu ya studio 0792192834. Jina langu ni Jeff Nyakundi. Kwaheri kwa sasa.